Majaliwa alipofika kwenye chumba cha marumani, walimpa ishara kupitia dirishani ya kwamba avunje kioo hiko ili waweze kutoka. Nilikuwa nimezama, nikaingia mpaka kwenye kumuona rubani. Rubani akawa ananielekeza nipasue kioo. Majaliwa akaondoka kwenda kuchukua vifaa vya kuvunjia kioo hiko. Lakini mara baada ya kupata vishoka vya kuvunjia kioo hiko, akiwa njiani anaelekea kuvunja kioo hiko, sauti ya mwanaume mmoja ilisikika. Chochote cha kuvunjia wao wametusaidia, akawa ametuletea vishoka, vishoka vidogo hivi. Ile inaelekea kuvunja, ndo akaja mwanaume mmoja hivi alikuwa na koni ya kutangazia, kama akawa amenizuia akasema hapana, niachane nayo nisivunje kioo, kwa sababu rubani wanawasiliana naye kwenye simu, ina maana anawaambia kwamba maji kule alipo hayapo, yanaingia kidogo kidogo. Lakini hata hivyo Majaliwa alifikwa na mashaka sana, na akawaeleza ya kwamba kwenye kile chumba maji yanaingia kwa kasi. Lakini mimi nikawa nimemwambia maji yana kasi, mpaka maji kuanza kuingia kidogo kidogo hapo njiani yanapopitia, yako yana force kufanyaje kuingia. Kondo akaa amenisi kwamba nisifanye hivyo. Lakini kwa sababu wao wamesema na yeye ni mvuvi tu wa dagaa, akaamua kuwasikiliza. Lakini hakutaka kuondoka hivi hivi. Roho yake ikamtuma aende kuwaaga marubani wale. Akawapungia mkono akiwaaga. Lakini marubani wale bado wakaonyesha nia yao ya kutaka kutoka. Wakamwelekeza Majaliwa ajaribu kufungua mlango wa emergency. Nikazama. Nikamfanyia hivi rubani. Nikampungia mkono wa kwaheri, lakini akanionyesha kwamba pembeni kuna mlango wa emergency. Kwa ule mlango wa emergency nilichokifanya mimi, nikawa nimeibuka nikaelekea ndani mle ndani kwenye ndege upande wa pili, nikawa nimechukua kamba. Ile kamba ilikuwa ina uasiri wa kuvutika, nikawa tumefunga kwenye ule mlango, nikafungia. Kuna mitumbwi mingine, wavuvi wengine walikuwa wameisha kuja pale tukawa tumefungia kwa pale ili tuvute ile. Sasa mimi namaliza kufunga ili tuvute ule mlango, ndo bahati mbaya ile ikavutika ile kamba na kunipiga maeneo ya uso hapa, na nikaanguka kwenye maji, nikasikia nimezirai, ndo najikuta hospitalini. Majaliwa kama ulivyomsikia, wakati akijaribu kufungua mlango wa emergency ndipo naye akapata ajali na kuzirai. Alipozinduka alijikuta hospitalini. Napata sana hisia ya kwamba Majaliwa kama asingezirai, pengine angeweza kufungua mlango huo wa emergency kama ambavyo aliufungua mlango wa abiria 24, wakaweza kutoka salama salmin. Bila shaka kijana Majaliwa Jackson ni shujaa wa kupigia mfano, na kisa hiki kinaacha funzo kubwa kwa Watanzania.